السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله، رهن ججوسا يمسكين أو يكشن نيك زبانو أو كانا gamjoka telefoni kaitina corona gamjoka ikra ya telefoni kaitina corona gamjoka fasi ya hangu kabati wandru wakanti ho usoni ya ho kabata tamushkila ikati jusaila kashne au kabo mimi tiba uso telefoni ne telefoni kaitina corona Rahare janji yu harimazi khabari ika unga bina nrongonda usu kwa leo. Trois choses. Ika u usu kwa jana. Rekana nrongombili. Rekana dosye ya katre lour. Rekana inamna mwanadamu ya joko utilo rohotel. Ya jiswa ho kaburi. Leo. Gasina nrongonda. Dossier woko kaitsi lour chambre dossier montagne montagne ah banuka dossier milongi yo lour ngiyo nziro shayinu ya leo intsinziro unumlima dossier ya mlima bof tulimo atuku brandle fijo brandle fijo mriyajo Rishia zenrongo yazishiehe mashishio yazishiehe roho aya tizo zinda zila rakauziria na zila rakauziria wakomori yedisi ngiyo nziru auke desi ya ketilu urusha ngiyo mlima einu dai tinde ya jane desi Aya jana ila desi ya luru. Yale wo iyo nroaji nziro wakao kaitzi nziro shani yo mlima. Ta yekashine na mnisami hibu watukufu. Nimtahonira. Nimtahenize samaha. Ili mja ujusa ekashine. Amanzo njuse ekashine. Na mnisami hibu. Ok ekashine tainu wana mwanzo nijuse. Nishwanga botazi na nzoni zitiba na basa. Video na khabari ujoka uzo na basa buatuku ufu. Rahane jati ya ze video na nzoni zitiba. Rahane jato wa yekashine inu humatsuni. Haina mru ya tie sentiria. Haina tsuwa hii ya partaje ya veze ya partaje video. Rabbi ruhu sayandi sutilo ya ruhu irejeo harimola mnash wa mahabba wa islam. Rahane janji ya harimole suala ilo na mnisamihi ritowe fatiha. Ika kamtu tabiha, ika imajinge jao, ika ketu begi, ili mjo njia mra tujamba hali. Ya tujamba kajeishi yano, kabati tabu, ika mamba nishanje koneksiyo amdo ishanje. Ika mamba kabati tabu bofundi ndao sonti pia gari mushkila itoka woyot ukaze khabari ngazijawo namna hazo ukaze khabari ngazijawo daridan wa salama wanruwalo facebooku wasawa njuliza hunu kana bofundi ze khabari ngizo nje deja sati wono hunu facebook ntujwa youtube hula au kantu wana ze komantari zilo hula walo youtube ikawa nja mushkila hula ukaujanji ezahe hunu Facebooku deja isaiheza nga mono yeze khabari katiza mzaha nga rinji yao harmaze nrongonda nga sinadwisiye ikawa ngiyo ya mlima bofu izo tiza amba buwa komori bofu tizila tena tizila yenge tizila tizo tizila zinu tizila kamjula bakara Bofu, ezajiridazi, mra tinti nefiju. Batamba ino dwese ilo ya mlima. Dwese ya mlima. Tinde ya jana,
Il a dessiné lourd, cher le haut dessiné montagne. Et d'ailleurs, nous ne sommes pas qu'une petite fille. Watukufu isilamu enari sani hiloranzi. Nangabo video njoka nzanziti vanu, rahane jazitia, zichoko katre mlima. Mnike nrongombili nraru, rezifanye ranzi. Eya mwando, rito wefati ya mnyezi mngwari hifadhi manedu na ngendo ya hisa mfikiri. Nuwade wanyumenitse na wadhihiri, rito wefati ya mnyezi mngwari hifadhi nuo. Na unu wa korona unu, nuwade wa mraji wa mbao nipa, mngwari hifadhi nuo. Ikao, waparoja uwade hamandu wadu ni wachabofu ya paruhuja ava ya venta na santa ngarijuwa kapaparoja uwade hamandu wale zina Indonesia tida humini sha uwade ti uwade wakatu uo wanu wa hafa wakasa mperuswa kawujaka mziro hamandu umroaji wa dhuhiri juzi jenda mnago kwa corona nadiva nungabo maha waparoja uwade wa corona shake jaka corona ya mfu hamanda inu atangabo video za parofanyi wa 2002 na izo pia zifumba uwade wa corona zifai wakawade wakorosha yu itorenga mji mzima irenge nsi nzima irenge mala huzima sha ye korona ya unuma haya haja ni janziro difera brazo ambofu ye nipa iyo iparo jiri hali sha ye nipa tinipa mkana baraka wade ti wade ye korona ti korona ya umu haunungu yunguwa aizo naruto ifati ya mnyezi mngwari hifadhiranzi ngenjo harumaye duisi yejoka ukanziro tina montani auka amjoni samienta imna foto tso imtiti vanu ika unuwa de mziro tena wahajar toe fatiha iyo bufu unuwa de wahajar mziro sautu angu wandiso tangazi uharumaze mediane fijo nezetele ngojua waruha harumaze ya shini na muangalia inde mbendu wakahule mashinua harinde zindu wakahula za tungezo uwa de uo ntujua vanungu wa luendri badi wa uhanza hula wa mashinua ntujua badi wa hula iba ni mrali indi yani unuwa de tse unu tse na mnisami hii Ritowe fatiha mwari hifadhi na wale unu wambawo arini iba. Alafana runungo mziru rahane ya korona unu tena. Je, harunungo usumpiawo plus fit, plus kele korona. Wale unungo usumpiawo rahane ya korona. Yeti na minamba wede majurna aline magazeti. Alafu udhukiri nda udhukirishini tena. Nda hushini, nda hula handise korona iho. Utorini uroha unu, waniba unu. Nsine niba ya hali ila paroro Indonesia. Inu yendu ajani meni. Ito jena wanazi nyama. Anaruwa nwandu wakahula zinu zinu. Alafaru wakafanya supu na ajue hinwa. Waranga zinu wakahula wafanya na supu we hinwa. Zinu zinu. Basa alafu ziti ya wandu ye virusi hiyo. Alafaru ya virusi yungi yonziru rahane corona. Isa hivi hili hoshini. Ata isandi so wasu ili hindi. Ya vora hayro pake jaja. Iba ika ilo huja ilu ina tena ilo tikafu. Shado tukane majurnalisti ni madoktori ngamboka. Inu. Inu nge sumpi yao plus rapid rahane corona. Ngamboka inu nge sumpi zao rahane corona. Inu. Tibas. Inu ngeni. Yenamna wa hamboka inu ngeo nziru. Auka inu mruye zingara. Mru kana ushida respire. Tide inu ya rente jire ni masyo. Inu mru akodo otilwe zindu. Yani inu o respire uyobesho otilwe mashinari ngeo nziru. Inu. Ari uwade wa dhuhiri uwa rungo mziru. Ndo rahana nizimashi ini wizo. Inu kwa tina mbadala au ya reanimasyo au tijindri ini. Alafu harimweze madoktori pia waka utuangaza zahabari zinu. Wamba ukana uwade unu tena ya virusi ndaji inu. Ukana ngiyo na pisansi nziro ya ukana haini wajure ungo. Denamna wahamba tida miyo denamna wanruhamba majurnaline za indini ni madoktoka. Ye 75. Yani 75. Pursa yani haina wanruajuhu zingaronu uwo ye 75 ngwajuhu ufa. Bofu, la hawla wala kote la bilazi. Yani ye 75 nge bidu wafi. Yani ikawandu usan personinu wa zingaro, awa ye 75 wani mgongo wafao. Yani ye ihtimal. Yani rukambo kana ye chance ya ukawandu wavuke nde 15%, 25%. Sha ye 75 wafi. Ukana ni wadu zingaro na uwane unu ne virusi inu, eka izingara wandu. Sinda ila ukana hari ya mande corona, ukana ye virusi inji ya wandu hushia ye disi wa wafu hushia san wa wono hushia 2000 wa wono hushia ye 200 wa wafu shayinu wamba ukana ye 75 ni harimo wade unu wa he virusi inu ya ruha ihosheni tena ya sayani sotangazi wa mboni ibainu wamba ukana ye 75 abomu wabidi wandu wafaruma 75 pursa ibidi anika kwa tina chance ya ukamura vuke
kwa tina shansi ya ukanamru ya baki, subhanallah, kwa tina shansi ya ukanamru ya baki. Hizo, nizimguna rifati. Hizo, unumusuiba teta, niluka falasa teta, subhanallah. Ni koronea nisashini ya jaye nea rombi laba nubasi, konfini mazinjia, wanroja munguzi, hizo mla wa mru ya mbadalao, ya waribi waja ya satena, virus ya satena, inda hubini ya Afrika du Sud, ya niso njia ya. Zilongozi rediza nisoba alo, konfini mazireji, ya latifa mbi khalki, ya khabir. Hayuzo, ilinjo njo harumaye desi, njo kaitowusu kwa leo, ilinjo harumaye darasa. Shando tsuka zilongo katsimi angu, ani deja, ani ya latif, anartowe fatia ranzi, ngenjo njo harumaze khabari, ritowe fatia ranzi, buwa tukufu, mnyezi mgari fadino wade unu tena, uwa korona, nana unu wanyumeni unu wa sawandiso vumbulo, ukaika wazungu wa sawandiso hamba, abo deja mrungu lindo. Na ukayuzo wabangu amboka, zeseme nizijawa ngarire ya ukangazijo wa sile dunia, ukawwa denguo urapidi. Yonde ya ambiso tanruhara. Yonde ya tiyawandu uhara. Ekabala wamba wa uwadesa hafa, sharanzi mdungu isho wazungu wa hondo wamba wazi hadisuka. Leseme ni prochain set maladia, ngejura faje inu, inungi otanje plusi. Yonde majurani, yu Angleterre, yu hondo wazungu, yu Marekani. Ni watu wanrubaisha hundu watangaza dema jurnali ni zetele ni madoktori harumaze nzingu upisansi zangeletele sida upinuka inu ya nyume ni inu danjebu watu kufu haizo ntina ya riyo henda haraka ukailari ya korona inu ukaimru mzima ya nike disi ya uve inu wariketi ya disi na ven mru mzima mungu tujoka unika santeni wanru majana na zajana na jau ya latif ya robi haizo mnyezi mguna rifadhi watu kufu ilini jonjio harumaze khabari zaatu amjou ni samihi mnyezi mguna rifadhi neze mbwade zinu mnyezi mguna jerekeba nonda jalira haka tuduba ukakawandra haka turuha ukawangeye mnyezi mguna rifadhi ya jerekeba nonda jalira haka tujivuriza baba nonda jalira haka tuhuja baba nonda jalira hawa katika ujaja Ibanu nda jalera haa, ukaminga mimuharaiti keba nubofu, narutoe fatia ranzi, njo njo harumaze temuza hatu, nihenze telefoni rangu ze video nga mjodominika napre, shatikazani mnefisa, minafoto tol, nge njo njo harumaze video za hee dosye, joka uka tre, ziluru, yo dosye ilo mlima, swafi. Anunga waze dosye za luru, maya jani ila luru, shale wo, yo dosye mlima, swafi, wo montani. Shanarutoe fatia ranzi, mnyezi mngwari hifazi, mnyezi mngwari hifazi, mnyezi mngwari zinu, Ukana deja mra sanja harara. Bofu, iharara injia. Iharara, ikandi harara injia. Ukaze alama, miungoni mweza alama za hekiyama. Ndikawa ni soruhambu ade bizarre, difference za tukaya. Na weze mwadisa zandisa, uchanfumu injina, tobiambi na injia. Mbuka tuelewa hadisi. Nizi muna torifavi, yani. Reka, ya Rabbi, mbuka tujua. Ngabu wamba, ngabu wade wafanywa ni wanadamu. Reka, wanadamu ngobu hari. Reka, zinyama ngobu hari. Reka, basi, ito huja za heze dogo katinyangu. Kamrungu torio, kibabano. Bofu, na mnisami hiranzi mba tujua mba indeni, na mnisami hirane jinjaru mwetemu. Bofu kwa ndisa, baha mba ngapo dosi inkali leo, tiba hibalanga na mzori juwe na mna yekezi uungozi kwa unji ya mra juwa kaburinija, uri juwe na mnezi uungozi kwa ujuha. Na mzori juwe yonke ujuhuri ni kedesi, bagitza mamunjo, shemina nungu ni nzawele, mtu juzi sa wakaunda, itikebanu e korona inu ya ndisa, waja korona ya sate, na baha mgo ishonga mtu wambwa nipa, aliyem zero tena rahana korona. Tuo nipa. Ye. E wanu kwa tuto ani. Wanu kwa tuto wahiwa vumane korona. Yala tuto. Wanu kwa tuto wahiwa vumane korona. Ija riba zizo mahala pia zenongo pia. Aya. Wanu ambada lauli fanyiwa tijivakse. Wanu andisora nga mavakse na fijo. Aya. Korona sate na ija. Inu yunga ndo haraka. Kabajavira insemeni dosemeni. Angliteri uroa. Ilunia yenea tene dunia. Kabajavira tijida hubi. Tiyo leote na haringa mwabwa niba. Harija haa tijila mramba njini zila eshi kumori mramba njini tijila mramba ndema. Andro waka ula ndema. Ani mashinu waka ula ndema na ure dajize damu za hendema. Wazifanyaji waka huno hati jije. Ndina mna wambawe majunale tidame. Ndema doktore harizo ndema. Wade wa virus ya la wananandema waka ula ndema. Shingazi jayo hambwa ndema. Shiarabu khafafish. Deshi shifaranta tisi jorto la guajeje ndema. Yona de mulonde mata la hawla la quwwata illa billah munari fadaiso narto fatiha rinjie konzi ani banga bo 200 joko tolosu kanewo yi 200 kali sha rahane jato fatiha ani muzisoni nyinyi mnambi uka mimi ngamreleuka itsike banu
ye corona inuija waja satena waja virusi waja niba wala la furitso bazizwa go mala go nise watsi ro ke mpaka 18 ere mpaka jao ranjo mala go ni wanwa muli wa mbabi wa roha ze frontere zibalwa zibulwa zibalwa zibulwa haya ze ka fere furu zibalwa zibulwa restaurant zibalwa zibulwa ba hanu mjoma la honi ritsokere timwino hatari jira milo ka ba himtsi ro wanwa watu le mala go ni piya ka batsu ro go ka batsi ba rongo ka batsu buje banda bo juja na ma juja wajivurize wandiso laze batima runrevo juja na ma juja ukongo tokautuja yani yuritsi ane bonronjo mala honi ko ukorambilo ka wotsona haina mbahindu juja na ma juja yani wawisi mashamaji mbutso kazi hanyo havuru wavungula rume Qur'an ya ajuja wa maajuja hizo wandu wenza mvu wenza muhili na zihungo nga ukalite kalite nga juwezi ungo za wandu wao majindu majindu mbilo mbutso kana rungo za metera ishiri wumuse metera ishiri yuzi ungo za manada wafu wei metera ishiri ve metra u 30 metri mbabatu adamu katatso kana 60 zira ni suwa sante ni yu 30 metri aiso basondo wao ngwa wona ndongo sasa eziungo yiso bomse yani shishiyo dzima la ho wandu wao ile mbutso atondo shinda yaba hizemeli ya kamili shishiyo ani dele mashishiyo ya ho wandu wao tuje na majoja e mashishiyo hao yote ile mbeli ya mahuma hu hama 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 tijije ani watu jole mbele ya cha shishiyo dzima atondo shinda yatsori ndalizo rambilo ka umbutso jara mwisi mashamaji mbwa vuruja ukawandua wotuja na majuja wawiani mbe mbuzi ni ukwa dotinza ndongo jizo ukwa dotinza haunga mia mutu iso ukwa dotinza ukwa dotinza mbe ukwa dotinza mbuzi ukwa dotinza yani tijizi la ngamia zile ukwa dotinza yotu kama mna amanda simbara nge mna mtondongu la uzo mbami jao yani wala ila wala mri ajusa tijindri ni ila ila shamu ya kamili ngamia mri ajusa tijifili ila rukuhamba elefa ya kamili wala ato jusa havurizi za mwananya wa juja juja na maajuja ito vurizi za mwananya ile jindukula la shamu lila ito vurizi za jawe hawala haka za mna hanyata mwa mboji yes mabasha tuka mungu joka u yoti nungu karengu joka utinza dola nyama isha hindi kusuni mwajuja na maajuja nwa yu mbeza kamili yu hama mnula uzo mna sosi haizo mrungure liyo itikeva nubu watu kufu ze habari zinunga tisungwenda vanure sasa nyoke li nunirindaji vanure rija wakatana milo basaba haka waturoho mrado anzanga la unrujuja na maajuja wasawani soroho direct bofu na kutoi fatia baminga mimara hawiti keva zinda zila mtume ya handa ukana bofu amtoi fatia ranzi mishonga mina tuwe sienka njoka nzani toa mjoni samii mjoni samii mwona kazaidu bofu hawa nino mjoka amba tuwe sietio nipane na kazaidu bofu wana mjoka ito washa mwanzo njento we tuwe sietio aninze kazaba mspesiale kashenero njento we tuwe sietio njoka hito anafunga bo tuwe sienka lijuka kuchila funzu jwana ito wara hane tuwe sietio we dosi ya heda rasa itoka uja presha kama mna dosi mtiti wa heka shine. Sha, menguni meza nungu ikawunga mreleyo. Das, nukana rambilo uka eduni ya kangendo ya hise. Wanungu wa jula la turajuru. Wanungu wa nauju wa kwa nauja mtsana. Turajuru wanungu wa jula kwa nauja mtsana. Kwati hazi, kwati nungu, kwati. Wanungu wa lale. Wanungu wa jokuswa lije. Nungu wajono kontroleze eriza hao kawala midi ya utrezoero anruswa la dhuhuri. Wanwano kontroleze eriza. La hawla wala kwatela bila. Wanwano kontroleze nekatizo. Alafu. Wanungu wajoja tuwezi mjuru kabati mtana. Nungu wanoroha kabati hazi kabati nungu. Wajetura zi mjuru kabati hazi kabati nungu. Yekatri mjuru na wanwano wajoju hawa chasii. Wajuparisale juwa no mwezi zidungana wadzima ngazi jao utasi le juwa ni umwezi usauhea udungana le juwa ngazi jao Mwenyezi Mungu abendini wajumi hashamsu wal kamar wajumi hashamsu wal kamar le juwa no mwezi ngazi jao utanganywa wadzima la hawla wala quwwata illa billah wajumi hashamsu wal kamar Mwenyezi Mungu abarumu Qur'an Suratul Qiyama. Umwezi nile juwa. Ngazi juu tsanganyo wa vamoja. Vamoja cha. Na juu tsanganyo wa wadzima cha. Wotasibala mwa juwa udeona kane juwa lo uroha. Wotasibala. Nasiwe juwa udeanza ubu umlango.
kungarjuo na le juali liroha umwezitse na uroha ha ziroha wadzima leo bizari le juali wala wamtana umwezi wala wamasimba singarjuo jobotase rone zilunga na zombi lingazija hawa jumia shemsu wala kamar alafu wakati uo Yesu nga mendini jumia shemsu wala kamar wakani mwanadamu kujua mendini ayina mafuka ibanu izajende nga mtalonda alafu problemu dokana wakati uo ya wemi lango ya utubia ya ubalo mtumede hama Hamba ekale jua ni saliroha. Hula liku utweya. Ani jua. Lisilawa hunu asubuhi. Lisikoma hunu jioni. Baseka jua lilawa hunu litokomao. Litolunga manana na mwezi. Baseka jua lilawa hunu litokomao. Vavo le porte de repenti se ferme. Yemi lango ya utubia. Ngejumba ulo wakati wa. Le porte de repenti se ferme. Yemi lango ya utubia. Ngejumba ulo yonsipia. Wakati yu eka uswali, kena urengwa. Aha, bufu. Ekari nga sumada huna. Nga rilinda ule chasiliji, kalijaji. Rilindi liji, kalijaji. Kujuha surprise, pa! Repari sale juwa no mwezi ziroha ulanga zinja. Ibu basi. Bufu yenda jale kana utenda. Mbanda jale. Yenu eka yandisa bu basi. Ike yanda mayo yandisa bu basi nuko zisa. Yawe ya swala swali, ya funga hafungu, ya tubia hatubia, ya fanya njema hafanya. Kapata basa, msile safini. Wakatuye malaika, haina mbonge na malaika waili. Uhanzi haze njema nezeni. Imzime hambwa rakibu, asianzi haze njema. Vahiro wa atid, asianzi haze mbovu za mwanadamu. Uhanzi haze njema nezeni. Ikane juwa lisaliru kakula likuu termine hapo jioni, lidunga mala na umwezi, wabwe malaika uhambia mru, bye bye. Ya urene, au revoir. Revar, stop for baba baba mtu ni tubie, utubie. Hazatu hisa, ndo wakati termine sahi, hazatu hisa iko mwan. Wakati hazawi hisa. Wakati umri yake ya hafilika doti ya proje, amjodo swali. C'est fini? Baba mtu ni twali baba tiwono zinrongo kweli. Abana tikana proje mtu kanze ni wake msihiri. C'est fini? Astaghfirullah. C'est fini? Baba mtu ni tubie. C'est fini? Baba mtu ni bezin swali. Non? C'est fini, c'est fini, c'est bal. Et ni womlango wa utubi wakati uba. Yohamba abwabu tauba. Babu tauba wakati mlango wa tauba ngo. Ngo fernewa. Ngo balwa. Subhanallah alazim. Hayso ya bizi turujuru yizo. Ngo tsungo juga wa gunde umwezi ndina bazinongosa zibalo. Ala fiye danje. Buf, tsama munjo. Tsama mina dossier ya mlima njoko itowa neosha rani se darasa mbiranzi. Na rile zimabe darasa rutowe fatiha ranzi. Releze dara sababu toye fatiara zingi rejoa armwe dosi ya ijoka ito wa yembabi. Watukufu. Alafu menguni mweze danje tena. Enda yi. Rahane jawa suile puwe yunwa wana mzini wa suili. Menguni mweze nogo wako mtu ngozi pansiko ito wani ngenito ufungwa ya danje ya ijoka ujaba tena. Mima mtu jifikiri ya wito wani. Unda yi. Wanunga somala honi hatu. Wakatiri muliwari roa. Wakatiri ambilo wa dizwitweri. Wakati konfinima. Wakati konfinima izi ilu. Wakati jao. Wakati ambu katujo urohoda kwa ni hata. Wakati rambiluari rogata 18. Wakati narende karefuru. Wakati riti rohe. Wakati frontere zimbulu. Wakati zibamu. Lafamu tulo lelea. Mungu ya tivehe nrongo kelinu. Zituwa kontinye kelinu. Rejumbro malahoni. Rambilu mrati rohe ya basa. Konfinima ija idubu surprise. Riveshwa konfinima sontipi. Ya draa. Kaba turo. Vaturi renge ukaila corona. Irenge ukaila ndo wadi waniba unu warundi soro hajuzi tena shini. Wanyume ni uo. Mwari zoni zonrelea o mimi. Unu wadi wanyume ni tena wambilo kauro hashini juzu ambao nipa unu. Rionawe magazeti na wandu watungambo kawungu wa danjira hane korona. Wungu ujoka uwa wandu rena korona. Itikeva ngejoka uja iramplaseva na wambilo kwa namreja yikonfirma. Nekonfirma kabata ta uroha wala magaze wala tijindobi. Richobaji soma la wane 3 juru ila radwambilo ukamruka na kawona le jo mtsana 3 juru afamto bijisi itsike yabo garjo ka utulo mana ko niritsione bonze ritsione mbanrongo rambe bano waderi baziswa ritsiroge ho jaribuli warambilo ari mwetene na mroge aba ho ba umlango ri one le jo no mwezi tsiso ai tsiso ya rop Tifikiri wala mjoka nda hazine. Bahazine. Tifikiri wala mjoka ujua nini hazine. Unida huvini. La.
لا وجمع الشمس والقمر وجمع الشمس والقمر لجوانو مزيزي زي تسانغانيو وادزي يزو ينو قد مزيزي نقوم نادم يودو جيف نغا واجو نقل جابا هيو ما فيت وكا وانادم واتو شلو ميسو ينو نغوزا جوتو نبا ما فيت وكو شلو ميسو كفانو غراندي سواو وانريكا سينا وانريكا سينا كونغا تسوكو شوان بواف بوف وانريكا نانجي ساو بوف نرتوي فاتيها رانزل جوسي بوينج بوفونتي يدو نانجي ساو وانو يسا يسا عنداو Vaneza bakindo tsona zila alama ukeni langwa heta ubaibalo riwone daja le haroha izo ndeza bakenda zenu zenku ndeza alama hizo ndo tsona daja lajo roha riwone juja na majuja roha ndo tsotende riwone okonga toko tende riwone ye milango heta ubaibalo aba ndo tsona milango ibalo wanrotu yobo tasikwa tuju wa yuhu endaya wa ndene juwa ni roha tihale ya borizi wanroa bazizi waka batu mtubia kapa ture ndaje wakato riwone daja la roha eba abata saba izo milango kapa tumtubia tenani I didn't know what I was saying. Kabatsubira usiku yaina mungu ya juha watasi ya buwa Facebook yembe ndu ya mwandu mri ya yatwalia wo ngu nyanyi endo be ya hafa endo be udzikwa endo itudugu rakanizo itudugu zakaya mtume hazamba hamba nina alama tisara mwaza alama zakia mtume de hamba ikekia mange jao yiduna ngeisa mtume de hamba hamba kasara tumauta tulimufaja zemauti za ghafula zemauti za surprise ngalio kazinji tsiwandu wakaulinde kamro langu fozi ngatsunga zodunga na surprise ja mbaba ndo bimpa mtadzando bitcha emwanando bitcha mwanamshwando bitcha mtumedia sana mauta tulimufanja mtumedia sana ukeke kia mange jawe dunange sawo zemauti za ghafula ghafula basa vedire kwa ani surprise gwa shitwisi ja tugwa mtu kaka nafikiri wala kakofikiria asipara hey, dunia faki hey. Mama uli afa hey. Naka tikamina wa ijana hey. Vujana tila guwana wa hey. Fulani afa hey. Bas ngojoka basa hey, Facebook mrungu rio haini samuri anjia ngutuonema nanya awe manzani wahe aumru ngutuandisa ngutuonani nalila hini ranjon ah, fulani haka mrumema fulani haka mrumema hindi hadisi lwa baha Facebook na wandu wendelea na wansi. Na wandu wendelea na ukufuru. Na wandu kwa tujira konesi. Wandu kutuja kwa wanatowe zibu ya de mburu ya rendechi. Na wala insu habili bada mburu ngufo. Wandu kutuja kwa ujwa de mwananya ya po mburu shep. Na wala insu hararu mburu ngufo. Na mburu kaziji. Wandu ntujua wana wanadamu nguanzu wa ishelezizu wa juka wanedu nangisawo. Mimi ntuele. Wana wandu kwa juka ishelezizu wa juka wanedu nangisawo. Ina mizori wanao. Mkutujoka ujapu mwana nyashewe ya ntuwabili mwabili wafu. Ah, yiduna yiduna ngesawo. Bidire zari chukumeye. Mtujoka kanga mbinguwa na zari mwagizwa unda mamiche. Yivani kamutundo mbuwa ya zeze. Kamutundo na zahabari su Facebook. Kawatubi la usiku wa bure. Watina ukare juha wa tasiri mwa Facebook. Ngari tungo wono. Fulanafiwa. Izo karja kanisu. Bufu. Shibana nrupia mwajoka ufa. Mani karja haraya. Mwajoka ufa. Shibuka zjakaya. Siubitsa inseme nirisho kaho mjini wa fundu. Siubitsa mwezi na mezi rambiwa kaho mjini wa fundu. Ah. Siubitsa mna panza rambilo kama mzaza fulani. Aurambilo mwana mma fulani. Siubitsa mwana. Shaba. Inu usiku motasi wa mtana wa jio ni ngatungo na fulani hapi bilie. Afiwa. Pulanapi bilie. Afiwa. Pulanapi bilie. Afiwa. Ya Rabbi. Izin sila zila alama mchuma zifuwa. Zindi izu mchuma ya zamba. Kathiratu mauta tulimufaja. Zimauti za ghafla. Zinji. Haizo. Ngarizi wanao. Hino usiku. Ketina moto. Ketina mbaba. Ketina mzadze. Shangarizi wanao. Shahari maizo pia. Wanadamu. Kwa tina haja. Wabali mafiti. Wanadamu kwa tina. Dani wanunga richini wao. Inambile ukana avertisa. Wanunga ranzera sheleziziwa wao. Shakatukirire lewa. Wanunga sheleziziwa wao. Vanu malakul mauti kajanguru ngoroho ya mwanadamu. Malakul mauti.
yakachangura ngoroho ya mwanadamu yagusa mdo masuala tena je malakulimo yagusa mdo masuala subhanallah alazim na mbezem partager video ni bango très important rahane jawasuli za hendri session mwishinda rasamba miranzi na yungu très important rejection izi Mwenyezi Mungu anabariki mrudio partager video ino hakuhusu kwa leo ya Europe. Mwenyezi Mungu anamnike maisha mema. Mwenyezi Mungu amhifadhi na mauti ya ghafula. Mwenyezi Mungu anajele mrudio shida partager video ya leo hakuhu haina kote. Mwenyezi Mungu amhifadhi na mauti za surprise za ghafula zinu. Mungu amnike mwisho mema. Ya jele ya hisendo duniani na akhira. Mungu amnike mwisho mema ya msitiri na akhira. Mwenyezi Mungu amtukuze amnike baraka na maisha mema ya Rabbul Alamin. Hoka ngujo fanya njema ya darasa yenu. Ya uye video yenu waswili wanadamu wenji gharamu yenu na yenu ya Rabbul Alamin. Ya Rabbul Alamin. Ya Rabbul Alamin. Subhanallah. Basi banu malakul mauti ikajangure ngoroho ya mwanadamu. Malakul mauti ikajangure ngoroho ya mwanadamu. Yakambia